Sitaki kupiga kelele, si hakuna ndege inatoka. Kuokupa itakaki kelele. Kuokupa inahakikisha kitu yenye inafaa kufanyika haifanyiki. As long as hakuna ndege inaingia hapa, unaona hadi sasa tunaweza ona moon. Unaona moon katikati. Sasa hivi ni saa 8 jioni na naona moon. Saizi hapa carbon credits zingekuwa, unaona hata sky inapumua kidogo. So pole pole. Sasa tungoje. Subiri. Atadi ambako Adani hatafanya biashara hapa. Unaona hivyo? If it, atakapo inamaanisha to book flights dummy, 1,000 youth tuseme tunaenda Kisumu tulale kwa runway. We will book flights. Hapa. Si mimi, hii ni serikali imeamua kuuza airports. This is easy. Kama ingekuwa sisi, mngekuwa mna fly. Yeah, I want to commend the youth. The person who discovered it is a young man called Nelson Amenya. Yeye ndiye alisoma hizi documents zote na akasema, "Hey, angalieni hapa." Sasa kila mtu akipata hiyo apate ya health sector, apate ya counties, apate ya kama sasa hivi tumepata hapa. Kama Adani hawezi fanya biashara kwao India. Hawezi fanya biashara Australia, hawezi fanya biashara Finland, hawezi fanya biashara Marekani. Anaweza fanya aje?